Chini Lihombwe, mwanamkama, pia kwini wa ufalme mzima Lihombwe. Leo nanikumbuka mimi. Kipi kinakuleta eneo ili chafu? Ni siku nyingi toka mume wangu kukufukuza kutoka kwenye ufalme. Ila mpaka sasa kaisha kufa, sijawahi kumsamehe kwa kosa la kukufukuza. Nashukuru umebakia mzima. Leo hii tumeonana tena. Kwa malipo ya urafiki wangu na wewe, kwa dhati nitakusaidia. Karibu ukae. Bahati yako ni kubwa. Ufalme wako kama ilivyotabiriwa kuangushwa na kijana mdogo kutoka hekalu ya Nyamasaria. Muda ndo ulikuwa unaelekea kufika tamati. Nini? Tuliweka amri hakuna mtu yoyote kuabudu huko. Pia waumini wake wote tuliwanywesha madawa ya kufunga uzazi. Huyo mtoto katoka wapi? Unadhani ungewadhibiti kwa hilo? Na ni dawa gani linaweza kuwadhuru? Litachandigi. Litachandigi? Dawa hiyo si imetengenezwa na wao? Unahisi watatengeneza dawa bila antidote? Dawa ile hatari, inawezaje kuwa na antidote? Hatari? Mi mwenyewe naijua antidote yake, sembuse wao. Mtabibu kweli? Aya, nitakupatia picha yake huyu kijana. Kazi kwako sasa kumtafuta. Na ninajutia sana mimi maamuzi ya mimi kuwa na wewe. Njenje ni ndugu yangu. Je, mimi nanichukuliaje? Ina maana hilo umeligundua leo? Kwaati umenitenda kwaati. Aya, katoka Masi. Nyinyi sio wauaji. Na baada ya kugundua hilo, mimi nimeamua kusitisha hilo jambo. Cha msingi mzee, fanyeni ninapojua nini. Nje fanya shughuli hisha. Mimi niko tayari kusimamia mwanzo mpaka mwisho. Hii picha ya uchawi mweusi lazima niitafute, inatisha. Nikiwa amekaa na wala hajasema chochote kile. Kaka unaonekana kabisa na mapungufu. Nimerudi na uchawi mweusi. Wacha we. Mama! Kata, njoo uone. Hao wachawi ni noma. Mungu gani hiyo? Vizazi maza hivi, ni heri hata wanyama kuliko binadamu. Thank you.
wanauona. Kata, naomba tuongee. Nisha, naomba punguza sauti. Sawa bibi. Mambo yameharibika. Yule mtoto wa hekalu lenye masaa tuliyejua hakuzaliwa yupo. Yupo? Ndiyo, na vitabu vimeandikwa atakunyang'anya utawala. Basi tuwaue waumini wote wa hekalu. Usije kwenda kwenye hilo hekalu kwa nia ya kuua. Inabidi tu tutafute jinsi nyingine ya kumkamata huyu mtoto. Nimeambiwa anaitwa Kevi na picha zake ninazo, nitakupa. Haya bibi. Usije kwenda kwenye hilo hekalu bila kuniambia. Baba yako kwa ukaidi alienda ndo akafia huko. Usije kukurupuka. Haya. Twende ukachukue picha. Bora wameondoka. We mpuzi, simama hapo. Aya, mwingine tena mbele. Unadhani leo utachomoka? Mponye mara ngapi ndio umwache mtoto wangu? Ondoka kesho. Mama, ni wewe? Nimesema ondoka. We mwana, toa kiti, una hamu ya kufa. Aloko, askari kiko hapa naongea. Niko pande za music shop hapa. Kuna balaa imetokea hapa, naomba msaada. Yes. Mbavu zako nimekupata, kimbia tena. Unanichukulia poa, eh? Nijue, mimi ndo Thoko. Kamwambie kuzima bosi wako. Kuwa Sophie bado ni mzima. Nzuri sana. Bosi Joka amerudi amejeruhiwa. Medai alimjeruhi mke wa yule shujaa wa zamani Rabo. Kwa hiyo ni kweli yule mtoto Kevin ndio yule mteule wa vitabuni? Huenda. Jiandae twende kwa bibi. Nawasiliana na kati. Nimemtafuta kwa pakea. Mtoto je, kwa mpata? Nimefikia, umemkamata. Bebe naona Nakata amefika. Karibu kidogo wangu. Bibi, leo umechelewa kutoka huko. Mambo yalikuwa so mazuri wala. Ila fazali nasikia mmemkamata mtoto huyo. Tumemkamata bibi, ila kwa bahati mbaya mama yake kamtoroka. Usiwe na wasiwasi bibi. Nimesambaza maskari kote watamtafuta mwenyewe. Ila kitendo sana kigogo. Na sikufa siku zangu bado kwa hiyo. Sijali bibi.
mbona leo sioni walinzi hapa? Na hizi kama watakuwa wameenda kumtafuta huyu kijana anayesumbua anaitwa Kevin. Eti, inaonyesha bwana mdogo ni tishio. Aja, Kevin. Hadi kata anatikisika ujue huyu ni hatari. Naona sasa inakuwa mbaya. Hadi wabandike picha za huyo kijana kila sehemu. Naona kimenoka. Naona sasa ndo muda wake. Sijui itakuwaje. Tutaona. Tukata, minaona hawa waliofika watawambia na wenzao. Kweli bibi. Waziri tangaza, yeyote atakaenda kinyume na hili, damu yake itakuwa maji yangu ya kunawa mikono. Yes, boss. Enyi wananchi wa Maliba, hili ni agizo kutoka kwa kata. Yeyote atakayemuona yule kijana tunayemtafuta, anajulikana kama Kevin, amlete mapema. Ikishindikana, mtaporwa mali zenu zote na makazi, na damu yenu itakuwa maji ya kunawa mikono ya kata. Wambieni na wenzenu. Itawezekanaje kwa mama ndo ile shujaa niliyokuaga mimi kila siku maisha yangu? Yaani kwa nini kata nitakuta mimi? Mbona niangalie mkeni? Mama, kwa nini unanificha? Nini nakuficha? Wewe ndo yule shujaa unanisaidia kila siku. Kwani tatizo ni kulinda wewe mwanangu? Kunilinda tatizo mama? Tatizo kwa nini unanificha? Nimeisha ujue kweli, mimi mtoto wa shujaa. Sasa hivi tatizo kubwa ni kwa nini kata anatafuta. Hamna shida, ni wakati wako sasa wa kujua. Ni kwa sababu wewe ni mteule. Mteule? Ndiyo. Wewe ni mteule, umezaliwa kuja kusaidia nchi yetu ya Likomba.
Kiaje mama? Hapo zamani kuoga na stori kwamba utakuja kuzaliwa mtoto katika dini ya Nyamasari atakayeiokoa nchi yetu hii ya Likoko. Na watabiri wanaandika katika kitabu kwamba siku atakapozaliwa mtoto huyo utakuwa na ishara za miujiza. Uongozi wa kata ukajua, ukaonyesha dawa waumini wote wanawake wa dini ya Nyamasari, dawa ya kutokuza. Ila hata hivyo tulipewa matibabu, mwisho wa siku ngakuzaa wewe, na ishara zikaonesha kwamba mtoto mteule amezaliwa. Tukaama ikaruni kuja huku ili kutunza siri, ila sasa naona kama vile siri imefichuka. Kwa sasa utoishi hapa, jiandae haraka, kuna mahali nataka kukupeleka huko ukajifunze mengi na ikiwemo kujilinda. Sawa mama. Pia kumbuka kwa kufanya kila kitu unachoambiwa na usiwe mbishi, umenielewa? Sawa mama. Tafanya kama ulivyoniambia. Ngoja nimpeleke katika tembo. Huko ataishi salama na kujifunza mpaka pale atakapoweza kujilinda mwenyewe. Kata, ndo kusema mpaka sasa hii huyo mtoto hajampata. Kuna mtu nimemwagiza akawaone mapema, atarudisha jibu. Ila nawaza kama atatusumbua sana kumpata bosi, kwa sababu huyo mtoto ni wa ile dini ya Nyamasari. Kwa nguvu kali walizonazo hasa wazee. Naona wamerudi bibi. Lakini kijana yuko wapi? Bosi, hatujampata ukeve. Kwa hiyo umekuja ili nikuoneshe alipo? Hawa ndio umewaagiza. Na nyinyi kufikia kesho mjue Kevi alipo. Tokeni hapa. Vizuri. Ishara za mtoto kuingia humu ndani.
lakini mlango uko wazi. Mbona umechelewa hivi? Nisamehe bure. Huyu ni mwanangu Kevin. Kevin, msalimie Serena. Mama, hebu mwache karibu ni fiti. Unamuona mdogo. Wala mwache. Naona tuanze kazi. Kevi, hakikisha unafanya kila unachoambiwa. Haya mama. Mama, Kevi atakwenda kwa Serena tutaonana. Ungane na kwa mda huu mfundishe peke yake. Sawa anti. Kata mjuku wangu. Naam bibi. Tukiwa katika eneo hili, unakumbuka nini? Namkumbuka baba kwa sababu alikuwa anapenda sana kukaa hapa. Ulikuwa mdogo sana, sikujua kama ungeweza kukumbuka. Nakumbuka bibi. Tena naumia vile alikufa akitamka jina langu. Natamani japo angeniambia neno moja tu kabla ajafa. Mimi kuna neno lako moja aliniambia enzi za uzima wake. Baba yako alitamani uje kumuoa mtoto wa rafiki yake kipenzi mangu. Nilikuambia kwa mwanzo, ukasema baba yako ashakufa. Kwa hiyo huna uhakika kama mzee Manga atatimiza ahadi na ukaamua kuoa. Manga ametuma taarifa binti yake amefikia umri wa kuolewa, hivyo atakuja kusalimia karibuni. Kama kweli unamkumbuka baba yako, hakikisha umetimiliza mpango huu aliokufa akakuachia. Kila siku unafika umechelewa. Zoezi la kwanza tu unashinda. Utakapofuata utaweza. Nisamehe mwalimu. Kuna bibi alikuwa ameshindwa kuvuka pale bondeni. Ikabidi nimsaidie, ndio maana nimechelewa. Wewe kila siku ukosi sababu. Leo tunaanza rasmi na zoezi lako la kukimbia, utaendelea mpaka siku kiwaimba. Leo. Nini? Nakuambia unikate unao na ukishindwa na kuua.
Ona kweli. Ndio wanakataga hivi. Nakupa nafasi ya mwisho, sipoweza hata kunijeruhi. Una bahati ya kuona. Karibu Kai. Mambo zenu? Poa. Poa, karibu. Na marehemu baba yako. Wow. Kama nilivyokuambiaga, baba yako aliweka ahadi na baba yake mkikua mje kuoana. Ila bibi, ungemwambia nilishaoa. Anajua. Ila kwa kutimiza ahadi hiyo, amekubali umuoe mke wa pili. Lakini bibi, sio vizuri kuoa mwanamke mwingine. Sheria za nchi yetu kuoa mwanamke zaidi ya mmoja ni kawaida. Hakuna cha kuzuia usitimize matakwa ya baba yako. Pia baba yake na binti huyu ameahidi kutuma kikosi cha wapambanaji kuja kukusaidia kumkamata huyu Kevi. Na huyu binti atakuwepo hapa mpaka siku ya kufunga ndoa. Pia wewe ndio utakuwa mtu wake wa karibu kwa kila hitaji atakalohitaji. Mimi nataka tutaonana baadaye.
Wow. Nisha, mke wangu, usiwe hivyo, siwezi kumwoa yule. Hayo ni maneno tu. Si mlipanga tokea mwanzoni, mbona kuniambia? Mke wangu, kila kitu kina wakati wake. Kwa hiyo ndo wakati wake kumuoa eh? No. Sio hivyo. Tuliongea tu, sikujua kama alimaanisha. Basi kashamleta utamuoa. Siwezi. Niachie mimi, nitajua nitakachokifanya. Niko tayari kuwa na mke mwenza, chagua mimi au yeye.